Mamlaka ya Usafiri wa Anga tumewaletea watu elimu, kwanza watufahamu Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni nini, ina kazi gani na majukumu gani. Lakini pia kwa sababu maonyesho haya ni ya masuala ya kilimo, basi pia tumewaletea teknolojia za kitaalamu wanaita drone ama ndege nyuki, ambazo zenyewe pia zinatumika kwenye masuala ya kilimo. Kwa hiyo tumekuja kuwapa watu elimu kwamba kwanza wachangamkie hiyo fursa, lakini wakumbuke kwamba ili uweze kuiratibu hiyo ndege nyuki au drone, basi lazima uwe umepata kibali ama leseni baada ya kuwa umesomea katika chuo chetu cha usafiri wa anga ambacho kiko Dar es Salaam. Kwa sababu sasa hivi kidunia matumizi ya drone imekuwa sio tena hiari, ni takwa la kisheria kwamba mrushaji drone ni sawasawa na rubani. Kwa hiyo rubani kabla hajawasha ndege lazima apate shule, awe anatambulika na mamlaka, awe na leseni. Kwa vivyo hivyo kwa upande wa drone. Kwa hiyo hapa tumekuja tunaonesha hizo sample, lakini pia tunatoa hizo fursa, tunawaelekeza watu namna gani ambapo wataweza kujoin hicho chuo chetu na hatimaye kupata leseni. Sasa ni namna gani sasa wanaweza kujoin chuo cha mambo ya usafiri wa anga? Okay. Kwa upande wa utaratibu wa chuo cha usafiri wa anga, mfano kwa mwezi huu wa 8, mwishoni mwa mwezi huu chuo kimeandaa kozi. Ile kozi ni ya wiki 4 ambayo ndani yake kunakuwa pia na sehemu ya kufanya kwa vitendo. Yani wiki 3 darasani na wiki 1 wanafanya kwa vitendo namna ya kurusha hiyo ndege nyuki au drone. Basi wanapomaliza wakifanya mtihani yao chuoni wakamaliza vizuri, basi wanakuja upande wa mamlaka sasa kwa ajili ya kufanya mtihani wa leseni. Kwa hiyo kwa sasa kuna nafasi hiyo kwa wale ambao wana drone kule na wanataka kuja kuchangamkia hiyo fursa, basi wanaweza kuja. Tupo kwenye maonyesho ya 88 mwaka huu tukiwa na malengo ya kutoa elimu ambayo inaweza ikawasaidia wakulima au na wadau wazima wa sekta ya usafiri wa anga jinsi gani wanaweza kunufaika na huduma ambazo tunazitoa. Miaka ya karibuni kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya teknolojia ambayo yanatuathiri sisi Mamlaka ya Usafiri wa Anga moja kwa moja pamoja na wadau wetu. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana katika naweza kusema katika kisekta cha ndege nyuki au drone. Kama tunavyofahamu, kumekuwa na ndege nyuki nyingi sana ambazo zinatumiwa na wadau mbalimbali. Tumezoea sana kuziona katika maeneo ya masherehe zikiwa zinapiga picha, lakini tumekuja hapa kuwaeleza rasmi kabisa wadau wa maonyesho haya, wakulima na wadau na utumia huduma hizi za usafiri wa anga jinsi gani wanaweza kunufaika na teknolojia hii ya ndege nyuki. Kwa kifupi tu nieleze, ukiwa na shamba lako labda kwa mfano una ekari 20 au ekari 30 la mpunga na unataka kukagua kuona maendeleo ya shamba la mimea yako shambani, kwa kutembea au kuwa na watu inaweza kuchukua muda mrefu kulifikia shamba lako kona zote. Lakini kwa kutumia hii teknolojia ya ndege nyuki unaweza kutumia muda mfupi sana na tena kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu utakuwa umekaa lakini ukiangalia picha kutoka shambani kwako kujua maendeleo ya shamba lako, sehemu gani kuna changamoto na jinsi gani unaweza ukazishughulikia changamoto hizo. Tofauti na ambapo ungekuwa unatembea kwa miguu kona mpaka kona ya shamba lako la ekari 20 au ekari 30 inaweza kuchukua muda mrefu au ukahitaji watu wengi ili wakusaidie kukagua hilo shamba lako. Lakini pia hii teknolojia ya ndege nyuki imekuja na uwezo zaidi wa kutupunguzia nguvu, kupuliza dawa ya kuua wadudu kwenye shamba la ekari 20 au 30 kwa bomba letu la mkono ambalo unavaa bomba mgongoni, alafu unapuliza shamba la ekari 30, utatumia muda mrefu na nguvu nyingi. Lakini hizi drone ambazo tunazo zinakuja na teknolojia ya kukusaidia wewe kupuliza dawa za kuua wadudu shambani kwa muda mfupi, hautumii muda mrefu, tofauti na ambapo ungevaa bomba la kupuliza dawa mgongoni ukaanza kutembea kona kwa kona kupuliza dawa zako. Kwa hiyo hizo ni kati ya faida ambazo zipo katika teknolojia hii mpya ya ndege nyuki, jinsi wakulima wetu au wadau kwa ujumla wanaweza kuzitumia kunufaika nazo.